Kaifika. Si ndio cheki kama chapati. Sasa hii ni mchele sandi ile iko hapo kwa clay. Ndio hii sasa. Hata kama hata huwezi kujitetea. Cheki. Cheki kitu imeiva. Sio ina nini? Kuna kitu. Ah, ni sio. K and M. K and M. K and ile ile. Kama dola. K and Isinguza hiyo maandishi. Sawa. Ilikuwa? Ilikuwa K and M. K and M. Well, it's another day. Agi, oh, today is the fourth day. It's the fourth day. Tangu tukuja huko. Yeah, yeah. So, tumeingia msitu. Kuna mna hii sasa leo nimejiami kabisa humo ndio wae kubahatisha. Ni mbuti ni sawa sawa. Kitongaya hii ni boots. Patrick not only boots, but enough. Wewe kona hii hata kwa nani ukio kwa Roma Komba. Yeye ni nguyo kwa Roma Komba. Mato ema ligila makomba. Ligila makomba. Yuna kwa ditembea jambea. Chelo jamu. Ile chalo jamu. Mhm. Ikana nasiza kona zile zioni cha. Neto sawa. Zioni do sawa. Una kana ijia mit. Bio kabisa. Si. Ano gwira dijo nono matume na makomba. Kala ne banki. Tigezo kama na matume na makomba. Sato wizi bu na sisi. Yeah. Ino ni biko number 1. Ino ni K and M. Kwa jambo. Madanzu. Kukwata na hini ya otona. Ya, isu ni K and M number 1. Kwa sawa hata imenyeshewa, site and dry properly. Na yutu hithi, kwa kungi kukwa ya yuku huko. Andome kukwa yu. Kukwa yu maitila na ku. Kukwa tuandena umine ya mine. Ndwa kithi ya. Peri ya mwaje na mundu tuwete nombe ya. Nea, those 3 houses. Na siya katika border. Tunaukia tuwa nena na Kim na tuwa ndisaidi. Tuwa nena na Chief, I mean. Tuwa ndisaidi. Instead of kwa siya. Maumu. Tukitua mati ya uuma tuweta. Na palamba ima. And then, apana. Ni huku.
I don't know if I'm going to go to the hospital. So, nilikuwa naeleza before kitonga ama interrupt, nilikuwa naeleza kwamba kule ndio tutakuwa tukitoa. Actually, tulisurvey yote, the whole lot kabisa. So, tutakuwa tukitoa. Na mtu tamtolea pale hiyo, tuliona ni eka ina ingine ina pale. Na ndio. Tuta remain in 116. Hii ingine yote, hii area mnao. 118, yeah, sure. 118. I'm going to go to the next one.
Na wewe na hii yako haki ya nani? Miba imekuzoea? Miba imekuzoea manake tunaona vile nafanya. Come. Hey, about it then? Hey. Hiyo ni nyumba ya Kinduruma asili. Si ndio? Hii asili. Hii nyumba naipenda hii lazima nijenge kama hii. Sina nitafuta huwa ni huko. Ameenda sana. Ameenda sana. Ndoko na kitina 11. Kumaindi kwa zila hivi karibu ni ungo